Habari mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, karibu tukujuze. Mwandishi wa ITV na Radio 1 mkoa wa Songwe, Gabriel Kandonga, amefariki leo September 24, 2021, akiwa njiani kuungana na kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya ukimwi na dawa za kulevya ambayo inaendelea na ziara yake wilayani Songwe. Marehemu atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa na ushirikiano wake kwa RSA Tanzania katika kuimarisha usalama barabarani. Naye mkuu wa mkoa wa Songwe amethibitisha kutokea kwa kifo hiki. Wakiwa katika kutimiza majukumu yao, walikuwa wanatoka Tunduma kuelekea wilaya ya Songwe kwa Songwe kwa ajili ya kuungana na msafara wa waheshimiwa wa bunge wa kamati ya ukimwi kulevya kifua kikuu na magonjwa ya simboambukiza ambao wako hapa katika mkoa wa Songwe. Leo ni siku ya tatu na leo ndio alikuwa anamaliza ziara yao katika wilaya ya Songwe. Baada hapo alikaa huko sababu yeye alikuwa na gari dogo tofauti na magari ya waheshimiwa. Aliona kwamba ni busara wao waanze kutangulia ili kama wenyeji wakawapokee waheshimiwa wakafika wilayani Songwe. Sasa wakiwa njiani eneo la Karasha, mji mdogo Mlo wilayani Mbozi mkoani Songwe, ndio walipata ajali hiyo. Kuna gari ambalo lori liliharibika hapo na kuna magari mengine, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi ndio muda wa malori yanatoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam na Dar es Salaam anakuja Tunduma kwa ajili ya kuelekea nchi jirani. Hapo yalisimama kwa ajili ya kupisha gari zilizokuwa mbele. Kwa bahati mbaya, mashuhuda na wanatuambia kwamba marehemu alikuwa kwenye mwendo kasi, alishindwa kusimama pamoja na kupewa ishara na wenzake wale waliopaki, kabidi akapita kwa sababu alikuwa anahofia kwamba angeweza kuyagonga kwa nyuma. Tanganyika Online TV tunawapa pole wale wote waliofikwa na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.